Karibuni sana kwa siku nyingine tena. Usisahau kusubscribe na kutembelea mitandao ya kijamii na YouTube, kote natumia jina la Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia wifi ambazo ushawahi kujiconnect hapo kabla. Moja kwa moja una slide hapo juu, unaingia kwenye setting yako ya simu. Baada ya hapo unaingia kwenye wifi, unagusa hapo. Moja kwa moja unaishuka chini, unaangalia kwenye sehemu palipoandikwa saved network. Utaingia kwenye saved network. Hapa utakutana na listi ya wifi ambazo ushawahi kuziconnect kipindi cha nyuma. Mfano kama Android Share, hizi zote kipindi cha nyuma nishawahi kujiconnect nazo. Zitakuonesha hapa na unaweza ukazi share kwa watu wengine hivyo na vitu vingine mbalimbali. Asante sana kwa kutembelea YouTube channel yangu. Usisahau kusubscribe, kote natumia jina la Leonard Minja. Video nyingi nzuri zinakuja. Tumeanza na vitu vidogo vidogo kuelekea vitu vikubwa. Asante sana.